karibu kwa nyumba ya huko ndogo. Gai. Ni nini mbaya? Nitakaa wapi? Si utumbe utakalia hapa. Ah. Hii kiti ina cushion. Sasa najua ndo sana nimekuoa. Ndaleta tu caution tu very soon. Ai. Katu. Katu. Ama niko bebe. Karibu, karibu. Na bagi yangu watu nishikie. Ni kushikie bagi. Utaika tu hapa chini. Bagi naikuanga hapa. Ai. Atusina hizi, zile mtu za kuikanga bagi. Na, iku wapi? Ini nini? Hii ni ufa. Ni ufa. Ah. Ya, ni ufa. Sinona. Indo. Sasa ndio gai. Indo ufa. Ndio hivu mali unaikea mziki. Bati maribika, ndaipeleka tu kwa fundi. Nasikia nja. Nasikia nja? Fanya aje. Nikupatie maji ukunywe. Sindo? Ah. Acha nikupatie maji ukunywe. Ndio naenda ni tutapika. Sawa. Nikupatie maji. Shuali. Tambla. Sindio. Mina kumunga tambla. Una vikombe? Vikombe. Bado sijabai. Hadi sahani sina. Ah. Bado sijabai. But na plani ni bai. God. Sijana jina ulai. Sasa ni kukamulia. Ni kusheni. Kidogo tu ni na kukamulia hata mina kunyo. Guy. Ata unarusha tu. Ata una place ya kwekelea. Ako yendo place zinakanga. Zinakanga pale. So sijani. You are safe. You are safe in this house. Utakuta kumzika kwa kitanda. Niko na tu wifi ni. Ini kitanda? Ini kitanda? Si ndio hapi vilo mina lalanga. Tunalala chini. Kwani ilikuwa tulale juu ya miguuni? Ai, chini. Si ndio babe. Guy, na TV tuna watch nini? TV ndio ile huko ndio hapa. Kuja tu watch. Bali sijakuletea maendeleo TV. Oh. Tuna watch hapa. Hii ndio TV. Hii ndio TV. Mungu. Acha nikukamulie. Acha nikamulie. Nikuletee maji sawa. Kidogo tu. Woi, ni maisha gani? This house! Dembe, nisha kamua. Unafila aje, nyumba iko poa, nikuweke ndwele TV unezaika. Kani nyote unataka. Sa TV shuali, hii ni TV? Si mina wachianga pale, naendanga na jiseti kwa ile kona hii. Kuja nikuonyesha. Na jiseti hivi. Nakanga hivi. Hata tunaweza watch kama tumesimama. Ah. Watch pale. Unaona? Unaona ni entertainment. Oh, hatujeka sound. Mimi siwezani. Uwezani na yule. Mbona? I'm a baby girl. Kwa nini baby girl wana shida? I'm a baby girl. Hii ni life gani? Mbona divi ni niko na vitu smart. Uff. Una vinyo zimepangwa. Una vinyo nyumba yangu iko organized. Of course, but look, the shoes are dirty. The shoes are dirty. Hapana. Guy, iko wapi hata nini tupike, masufuria tupike. Masufuria, acha nakuletea. Watch TV, watch TV hapo nakuletea masufuria tu sahi. Sawa. Sufuria ni chafu. Hata vyombo ni chafu. Utende uoshe? Amuda kulu ugali ya jana. Sikuli. Nimeshiba. Sa utende uoshe? Nimeshiba. Sasa unaka bini. Hii ni maisha gani. Unaka mindo niende ni kuoshe sufuria. Nimeshiba. Sawa, chana, ndakunda kuoshea basi. Amu nipikie chipo, endo nilete hata chipo basi. Nikulete chipo? Sahi duka zimefungwa, sinajua sahi ni usiku. Nilete tu chipo, mi sitaki kujua kwenye utatoa. Na pia siwezi lala njaa. Aha, basi ni maisha gani wala. She what? Sasa duka zimefungwa. Sisi ni maisha gani. Ama tulale njaa. God, mi siwezi lala njaa. Tutamuka kisho tukule. Hakuna. Ama tuende tukule kwa majirani ala turudi. Sasa ini maisha gani yake? Tuende tukule kwa majirani ala turudi. Sasa tutenda aje kwa majirani, watu watatuona aje. Tuende tujifanye tunacheza na watoto wao. Tuende ala tunarudi.
Hapana. Weenda, enda, uambie auna chakula leo, watakupea alafu ulete mkule. Nile ni ilete? Eee. Sawa.